Sasa naona huo ugaidi ni kama ndio huo nimefanyiwa kwetu. Watu wamenitoa mahali mimi naishi na saa hii wao ndio wanaishi. So mimi nasema tu Mungu atanisaidia. Sasa naona huo ugaidi ni kama ndio huo nimefanyiwa kwetu. Watu wamenitoa mahali mimi naishi na saa hii wao ndio wanaishi. So mimi nasema tu Mungu atanisaidia. Unajua ubaya wa sometimes hapa kwetu Kenya hatutakiani mema. Kuna watu ambao wale watu ambao walipanga, wali create narrative na waliweza ku create waseme Ringtone amevamia kwa boma ya wenyewe. Lakini Ringtone mimi hapana wazimu. Ringtone mimi hapana kichaa. Ringtone mimi ni naogopa Mungu, naogopa sheria, najua sheria. So siwezi fanya eti niende nivamie kwa wenyewe. Ni wao walirusha message mbele kwa sababu hii ni public figure, wakataka iende viral kwamba Ringtone amevamia kwa wenyewe. Lakini uzuri ni kwamba kati ya nyinyi pia media nyinyi mko hapa. Hata watu wa Standard Group washaifanyia bash hapo. Nimekuambia watu wengi sana wasanii wameshoot hapo. Tumekuwa tukirun studio hapo inaitwa Still Alive Records. Mimi mwenyewe baada ya Still Alive kuhama hapo nimekuwa niko na studio yangu. Hao watu wakati wamevunja wameondoka na mavitu za studio, wameondoka na mavitu zangu zingine. So nataka kusema tu mimi sijui message itafikia nani, lakini mimi sasa naogopa na hofia maisha yangu na watu wamecreate perception juu yangu ni kama mimi ni mgaidi, lakini ni mimi ndio nimedhurumiwa. Mimi mtoto wa Kenya niko kwetu kwa nchi yangu. Watu wametoka nje ya nchi wamekuja wakatumia pesa Kenya kuninyanyasa. Okay, maybe ndani after kutoka ndani ulinyamaza kabisa na watu walikuwa wanauliza labda uliambiwa usizungumze, ukaambiwa kuzungumza labda utarudishwa tena ama kulikuwa vipi? The moment ulitoka ndani ulienda silent. Nimetoka ndani kama nimetishiwa. Mimi ni Mkenya. Niko Kenya kwetu. Nimefanywa madhambi. So sikutaka kuongea kwa sababu naona hakuna mtu mwenye ambaye anaweza nielewa. Naona watu wamecreate perception kwamba mimi ni mgaidi.